Ingista and Gelu and not and Chita Collins in Ago, Elogalago Tata with Sector Police and Kibaganga Totiba Segi Shit, Kuya Itigili Shit in Kamastan Bakaimuni. Namitan in Conning Atin Matuting in the Borongai in County Nabonakuru, Netan Gosip K, Aganagogi Much, Kenyur Porta Nabo Kipsomania, Nabogany Shit Tamagoing in Barret, not Tognibo Bandek, Namitan in Kamasatan Pokiamuni, Gogi Betin in the Sabondanin, Gosip K, Pori, Nikomago Lekogi Much, Kenyur Porta Kipsomania, and not in Baranoton Pobandek in Kamastan Bokia. Muni called Aran Ole Elen and Rongai, or in a bit of tab Ole in Tabanut, not on Bortanian Kogimuch, Kenyor Baronok, Tiborgule in and that Kogipsomaniat, in Sugulitabrak and Nebamon Kenya, Korahoi Bor Baronot and Kole Kotendo, Kipsomania, the Notog, a receipt, Nebo, Ruto, Tokobon Karita Matato, Negongate in Ganaset, Nebothika, Agoy Nakurum. I got Kunot and Kumwa with Sakap Kalet, Kolegogimuch, Kiborta, Nogipsomania, the Notan, Kogonegon or Impur against Vitalita, PHH and Akuru, and Gasarta Nagago Mutko Toygate, Chiglishit. This is a scene, possibly of murder, involving a female adult of about 22 years old. Identity has not been established yet. Investigations are ongoing, and the body has been moved to PGH. Nakuru. Hello. Kwa mahindi. Sasa mimi sikujua amelala kwa nini. Mimi kwa nadhania maybe mtu ako kwa shamba. Anaweza kuwa analima alafu anaanguka. But sikufika hapo. Kitu ya kwanza niliona mama mwingine alikuwa hapo kwa nini? Alikuwa hapo kwa hiyo shamba nyingine. Nikamuita. But hakuja. Nikaita jamaa mwingine alikuwa anachunga hapo ng'ombe. Akakuja tukakonfirm naye. Sasa after confirm tukakonfirm huyu mtu nikawa amekufa. Sasa akaniambia aje pia wamepata kibeti yake. Kwa miti hapo. Saa mimi kamwambia kitu tunaweza fanya cha tuita watu at least to apply information. Sasa tunasema anasoma Mount Kenya main na tiketi yake naonyesha amepanda gari kutoka Mount Tika to Nakuru using 2NK around 558. Gate zimefunguliwa na huku kuna zingine ziko na huku nyuma. Sasa isipokuwa hawa vijana wetu wa mjengo wenye wote wako site watusaidie sasa sisi hatujui tutafanya nini.